lako linasema kwamba uko na mipango mizuri kwa maisha yetu. Oh Yesu. Ni nani kama wewe ambaye unatuwazia mema? Unatuwazia mema baba. Hakuna kama wewe Yesu. Jina lako. Pokea sifa na utukufu. Hakuna kama wewe Bwana. Asante Yesu. We bless your name Lord. Tunakukaribisha popote ulipo nyumbani. Ndugu yangu, dada yangu, inua tu mikono zako mbele za Bwana. Uweze kumsifu na ukanene maneno moyoni mwako. Aweze akaingia ndani ya nafsi yako. Asante mtakatifu Mungu wa majeshi. Furaha ya wokovu ndivyo nafsi yangu.
yangu ya kutamani. Pendwa sa zingine mwombi zetu za kuamwambia Mwenyezi Mungu atupatie yale ambayo tunatamani moyoni mwetu. Lakini siku hii ya leo Baba tunaomba ukaturejeshe furaha ya wokovu ndani ya maisha yetu. Unisamehe ya kwamba mapenzi yako Baba yakatimie ndani nafsi yangu ya kutamani Baba. Moyo wangu shara wako mtakatifu Baba akashuke ndani ya maisha yetu. Naona kiu na neno lako Bwana. Naona kiu Baba na neno lako ndani ya moyo wangu. Kwa wakati watu wataona kiu na haitakuwa kiu ya maji bali itakuwa ni kiu ya neno lako. Ninaomba Baba asubuhi ya leo Mungu nafsi yangu ikaone mfalme wa majeshi ya kwamba Bwana uko na uwezo Jehova wa kubariki maisha yangu na kuniinua na kunitenda mema kwa utukufu wa jina lako Yesu. Asante maana unastahili Bwana. Hakuna kama wewe, mwenye nguvu kama yako, mwenye uweza kama wako, mwenye mamlaka kama yako Baba. Turejeshe furaha ya wokovu Yesu na Roho Mtakatifu. Mungu mwenye nguvu,
Kristo, nasi tunajua kwamba Mungu umepokea sala zetu, umepokea kunyenyekea kwetu, kama vile Daudi alivyoomba katika Zaburi ya 51,
Bwana umeturejeshea furaha ya wokovu. Mungu umeturejeshea furaha ya wokovu. Oh Bwana usiondoe roho wako ndani mwetu. Mungu wetu ni wewe ndiye tu tumaini letu. Hatuna tumaini lingine Jehova. Ukituacha ni wapi tutaenda Bwana? Ndio maana tunashikilia na kusema kwamba Mungu tunakuhitaji Baba. Tunakutamani. Nafsi zetu za kutamani kuliko hata vile ayala tamanivyo mito ya maji. Sisi Baba tunakutamani. Mungu tunakutamani. Tukikupata Baba tunapata faraja. Tukikupata tunapata uisho upya. Tukikupata tunapata furaha ya mioyo. Asante Mungu wetu. Jina lako libarikiwe. Jina lako liheshimiwe. Ni kwa sababu wewe ni Mungu. Tunakubariki Baba. Ninainua macho yangu nitazame milimani. Sada wetu watoka wapi? Twajua unatoka kwako Yesu. Tunainua macho yetu tukuabudu mumba wetu. Sada wetu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Bwana. Nainua macho yangu nitazame milimani. Sana wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu. Nainua macho yangu. Kila mmoja hata ukiwa nyumbani inua macho yako. Nitazame milimani. Yeye ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu. Kama unataka kusaidika Bwana ni mwaminifu. Watoka kwako Yesu. Oh, tunainua. Nainua macho yangu. Usitazame wanadamu. Saada wangu watoka wapi? Watoka kwa Mwenzangu inua macho yako. Inua macho yako. Inua macho yako. Itazame milima. Na uni anasema na inua macho yako. Saada wangu watoka wapi? Bali ni watoka kwako Yesu. Mana sauti yako Bwana inazalisha dubu nyikani. Sauti yako Yesu inayayusha miamba. Sauti yako Bwana inabomoa ukingo wa mito. Sauti yako Jehova ndio tunayoangalia Bwana mchana wa leo. Tunainua macho yetu kama kanisa. Tunainua macho yetu kama taifa Baba tukuone. Sante Mungu mwaminifu. Maana uaminifu wako unadumu milele Jehova. Ndio maana tunakuinulia macho. Asante Masia. Uinuliwe Bwana na utukuzwe milele. Ni kwa sababu ya upendo wako katika maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeabudu na kuomba. Na mtu aseme amen. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri kwa Bwana. We celebrate you Jesus. We give you all the glory. We celebrate the King of Kings. The Lord of Lords. Tunakushukuru Bwana. Kwa hivyo tunapoenda kumsifu Mungu, jitayarishe kwa ajili ya kumchezea Mungu. Hata hapo nyumbani ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko na Yesu. The Bible says fear not. Tuko na Yesu. Majina ya haya magonjwa yanayopepea kwenye upepo, jina la Yesu liko juu ya hayo majina.
Biblia inasema kila ulimi utakiri, kila goti litapigwa, na kila kinywa kitanena ya kwamba Kristo ndiye Bwana. Amen. Kristo ndiye Bwana. Hallelujah. Na akiwa Bwana wa maisha yako, hakuna jambo lingine linalomshinda Yesu. Hallelujah. Makofi mazuri kwa Bwana tunapomsifu Bwana. Tunapomwimbia nyimbo za sifa anaweza. Inua Yesu. Inua, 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 inua. Wapi vigelegele na shangwe kwa Bwana jamani. Cheza, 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 cheza kwa Yesu. Yes, you are. Akika meni inua kwa ta.
Baba ndio maana mimi Baba ndio maana mimi Baba, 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 Ba
baba, e baba, e baba, pokea sifa. Baba, hakuna kama wewe, mama pokea sifa. E baba, e baba, pokea sifa. Baba, we ni Mungu mwaminifu, yawe pokea sifa. E baba, e baba, e baba, pokea sifa. Baba, na peperusha bendera yako, shilo pokea sifa. E baba, e baba, e baba, pokea sifa. Baba, anga yote ikutambue, yawe pokea sifa. E baba, e baba, e baba, pokea sifa. Baba, umeni ibeleka mataifa, yawe pokea sifa. Baba, miungu yote ikuinamie, baba, pokea sifa. Baba, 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 pokea sifa. Baba, sauti yako najua, yawe uinuliwe. Baba, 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 pokea sifa. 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 Baba, uinuliwe. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Baba, pokea sifa. Pokea sifa. Inua tu mikono yako kwa Bwana, mwambie Bwana ni asante. Mpatie Bwana sifa yote. Mungu anayeondoa uoga ndani yetu. Mungu anayeondoa shaka ndani yako. Mungu anayekujali. Mungu anayekupenda. Wewe si bora. Wewe si bora mpenzi mtazamaji. Kuliko wale ambao leo hawapo ni kwa neema. Ndio maana kila wakati tunamwambia Bwana hata kwa dakika hii Baba ni asante. Hata kwa siku moja Bwana ni asante. Hata kwa wiki kwa mwezi niishi nione wema wako Bwana ni asante. Hata nikimaliza mwaka wa 2020, mwaka ambao umefungua kinywa, mwaka ambao mchanga na makaburi yamefungua kinywa kwa ajili ya kumeza watu wakubwa. Ee Mungu, when you spare me Lord, I have all the reasons to say thank you. Niko na kila sababu ya kukushukuru. Maana mimi si bora kuliko wala maha wako. Umeniacha na sababu yako Bwana, ili nikutukuze Mungu wangu. That I be a remnant with a purpose. That I be a remnant with a purpose. Niwe bakishishi na sababu Baba. Mungu wa Israeli, nasema ni asante Bwana. Sante Jehova. Sante Mungu aishie milele. Oh Yesu. Sante Jehova. Sante Mtakatifu Mungu wa amani. I bless your name Lord. Hey Yesu. Naijulikane wewe ni Mungu. Naijulikane wewe waweza. Naijulikane watenda mambo kupitia kwako. Wacha Mungu akutende jambo, wajue yeye ni Mungu. Na ijulikane wewe waweza. Wamekuwa wakiulizana kwani unabudu Mungu mgeni. Na ijulikane watenda mambo makuu. Sema ijulikane wewe.
watenda mambo makuu Yesu na ijulikane duniani kote wacha ijulikane Mungu wako ni Mungu wacha ijulikane Mungu tunayemwabudu anaweza wacha ijulikane kwa matendo yake makubwa dunia imuone jamani na imutukuze Mungu wako iseme kwa kweli hii sio kwa nguvu ya mwanadamu lazima kuna Mungu amehusika mahali asante Jehova na wanapokuja kutafuta ni Mungu mgani wacha wapate ni yawe wapate ni Jehova Mungu atushindaniae vita asante mtakatifu Father, we bless your name. We give you all the glory. Tunakupatia sifa na maabudu ni kwa sababu unastahili. Na tunapoendelea baba hata na kusikia neno. Tukufu nasema ni wako. Heshima ni yako. Mamlaka ni yako. Adama ni yako. Uimidhiwe Mungu wetu ni kwa maana unatupenda. Asante maana umepokea maabudu ya mioyo yetu na sifa ya mioyo yetu. Tunakushukuru Bwana. Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili na hakuna jambo lililo ngumu kwako. Asante Mungu wetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Napochukua nafasi yako kuketi chini kwa utukufu wa Bwana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu atukuzwe. Hakika yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu. Sema Mungu wetu ni Mungu. Maana kuna miungu ambayo sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba unapoona watu wanaabudu unafikiria mnaabudu Mungu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu wetu ndiye Mungu. Maana yeye yuko hai. Praise the Lord. Pia alimufufua Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila jambo ambalo limekufa ndani yetu akona uwezo wa kulifufua. Praise the Lord. Akona uwezo wa afya katika maisha yako, akona uwezo wa kukuinua, akona uwezo wa kukutia nguvu, maana yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii kukushukuru wewe ambaye unaendelea kuabudu pamoja nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii na shukuru maana najua kwamba tunaendelea vyema katika Kristo Yesu. Na pia nataka kusema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya yale maombi ambayo tumekuwa nayo kwa wiki hii ambayo tunamaliza. Nimepata ushuhuda mwingi ambao unanipa kila sababu ya kumwambia Bwana ni asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nimepata ushuhuda ambao umenishangaza katika maisha yangu. Watu wa Mungu wamepata kunipigia simu, wengine wakanitumia messages kwa my personal account ya kwamba Mungu amewatendea. Mungu amewatendea. Praise the Lord. Ya kwamba Mungu amewatendea. Mungu amerestore marriages za watu. Unajua wakati ambapo tunaomba, hatujui kama kuna kitu kinafanyika. Tunaomba tu. Tunasema tunaomba tu kama wanadamu. Lakini kumbe katika anga ya kiroho kuna milima zinapomoka. Wakati tulikuwa tunahubiri na kusema no more delay. Mimi nilikuwa nafikiria ya kwamba ninaongea tu kama mwanadamu. Kumbe Mungu alikuwa anahusika mahali mpendwa usichukulie jambo lolote ambalo unamtaja Mungu ndani mwake. Kwa hali ya ukawaida. Bwana Yesu asifiwe. Jua ya kwamba unapomtaja Mungu anatenda mambo ya ajabu. Na hakuna mlima ulio mzito mbele za Mungu. Neno lake ni nyundo. Anaponda ponda mawe mpaka yanakuwa kama mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Oh haleluya, namshukuru Mungu. Maana ushuhuda ule nilipata ni wa ajabu. Ushuhuda wa kipekee. Ushuhuda wa miujiza. Nashukuru Mungu kwa wale ambao walitendewa wiki hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna dada mmoja aliyenipigia akaniambia, alinitumia message akaniambia, "Dada Mary, wakati ambapo hiyo siku ya Wednesday alitutembelea katika afisi zetu.
tukaomba na yeye. Nilikwambia kwamba tulikuwa kwa maombi kuanzia asubuhi. Tulikuwa tumekaa tukijadiliana habari za Mungu na tukaingia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. God did it. Praise the Lord. Na ninajua hata wewe alikutendea. Alikuwa ametuma message mapema akasema niombe dada yangu maana nimekuwa nikiota ndoto mbaya. Nimekuwa kila wakati napitia shida silali. Sitamani kuona usiku ifike katika maisha yangu. Nikiona usiku naona mbona usiku inafika. Maana hakuwa na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hiyo siku tulipounganika na yeye alifanya alichukua hatua ya kukuja. Nilimwalika nikamwambia ukipata nafasi siku ya Wednesday njoo. Na akasema sini kesho ninakuja. Maana alituma message Tuesday wakati ambapo tulisema Wednesday tutakuwa na maombi. Alipokuja tukaomba pamoja na yeye, tulishinda na yeye, tukaomba pamoja, tukanena neno la Mungu pamoja, tukaomba pamoja. Tulipokuwa tunakuja online yeye alikuwa ameshaondoka. Na nashukuru Mungu ya kwamba alituma message kesho yake. Akaniambia badala ya kuota nikisumbuliwa na spiritual husbands, badala ya kuota nikifukuzwa na wanyama, badala ya kuota mizimu na miungu ambazo hazieleweki zinazoniogopesha kulala kila usiku, neno la Mungu lilinijia. Mungu alimpatia mstari wa Isaiah 38 ya kwamba asome yote na suluhisho lake likapatikana hapo. Akaniambia Mary, Mungu yuko. Mungu yuko. Na mimi nikamwambia Mungu yuko mpendwa. Wacha tuendelee kumtafuta huyu Mungu. Wakati wanadamu wanawinda wengine kama mawindo, wewe winda Mungu. Mfanye Mungu kuwa mawindo yako. Unapomshika mwambie Baba sikuachili. Kuwa kama Yakobo umwambie sikuachili. Mwingine akanitumia message akaniambia ndoa yangu. Sikuwa najua dada yangu kama hii ndoa itaweza kurudi kuwa ndoa. Na kwa kweli hata amekuwa akiniambia kwa muda mrefu ya kwamba mimi nasikia ni kama nijitoe uhai. Nasikia ni kama nimefika mwisho. Baadaye akaniambia dada yangu Mungu ametenda. Mume wangu hiyo hiyo siku baada ya nyinyi kumaliza kuongea alirudi akaingia kwa nyumba na akaniita na tukakuwa na majadiliano ya kwamba hii ndoa inarudi kuwa sawa. Mume alikuwa amemkataa ya kwamba wewe si mke wangu, sitaki kukuzalisha, sitaki kukaa na wewe. Lakini hiyo siku anasema nilishangaa. My husband called me, you are my wife. Amen. Nilikuchagua kati ya wengi. Ni furaha iliyoje jamani. Maana Biblia inasema apataye mke amepata kitu chema. Na hiyo siku mume akasema you are my wife. I chose you among many. You are my beautiful one. You excel all. Bwana Yesu asifiwe. Alifurahia sana. Na akaniambia nimepata kuambiwa maneno yale ambayo nimekuwa nikitamani kwa miaka. Niambiwe. Na sijawahi pata mtu wa kuniambia. Hata mume ambaye nilikuwa naishi na yeye kwa nyumba, tulikuwa tunakaa ni kama majirani. Hatuelewani, hatupatani, hatuongeleshani. Kila mtu anaongea vitu vyake. Lakini hiyo siku mume alikiri vile anampenda. Bwana Yesu asifiwe. Na akafurahia. Akasema kweli kunaye Mungu. Na akasema Mary, wacha tumtukuze Mungu. Na mimi nikamwambia dadangu tutazidi kumtukuza. Yale ambayo haja kutendea bado yako njiani yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata simu ya mwingine akaniambia Mary, nilikuwa nafanya biashara. Sikuwa naona chochote katika biashara yangu, lakini Mungu ametenda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ninajua hata wewe. Na mwingine na mwingine. Mungu amewatendea. Just believe, have faith in him. Ya kwamba Mungu ametenda. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa hiyo imenipatia moyo na tamaa ya kuwa kwa maombi zaidi ya siku ya Wednesday. Praise the Lord. Na ninajua kwamba hata wewe siku ya Wednesday utakuwa pamoja nasi katika maombi. Unaweza chukua Wednesday yote iwe ni siku yako ya mafungo na ukae. Kufunga sio kutembea ukiangalia huku na kutafuta maneno. Ni kukaa chini kufocus. Badala ya kufocus kwa vitu za dunia, focus kwa neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
utazamie neno la Mungu uone vile Mungu atakutendea. Siku ya Wednesday tena nimekuja kutangazia ya kwamba tutakuwa na maombi, hapa hapa kwenye studio zetu. Kama uko mbali, tuko online, utaomba pamoja na sisi, na kama uko karibu unaweza pia tutembelea kwa studio zetu ili tukaweze kuendelea na maombi pamoja na wewe. Amen. Na najua kwamba Mungu atakutendea, maana singeweza kushuhudia ushuhuda ya watu wote kwa sababu ya masaa, maana tunataka tuingie katika neno la Mungu mchana wa leo, na Mungu akapate kuwabariki. Haleluya. Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Na asante kwa wale ambao wanaendelea, naona kwenye mitandao yetu, kwa Facebook yetu kuna watu tuko pamoja na wao, wanaendelea pamoja nasi katika Facebook zetu. Tunashukuru Mungu. Endelea kutazama, endelea kuabudu pamoja nasi, endelea kuomba pamoja nasi, na Mungu wa amani apate kukubariki. Praise the Lord. May God bless you unapoendelea pamoja nasi. Hallelujah. Kwa hivyo ningependa tuende katika neno la Mungu. Ningependa ya kwamba tuende katika neno la Bwana mchana wa leo. Praise the Lord. Hallelujah. Tunapoenda katika neno la Bwana asubuhi ya leo, ningependa tu tuinamishe vichwa zetu tukaweze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametenda hayo kwa wenzetu, wala ambao wametendewa kwa wiki hii, na pia ninajua kwamba atakutendea pia wewe hii wiki hii ambayo tunaanza leo. Mungu anaenda kutendea. Wacha tuamini, tuombe. Mtakatifu Mungu wa majeshi, tunasema asante kwa sababu ya asubuhi ya leo. Tumeona wema wako, tumeona fadhili zako. Ndio maana tunakiri kwa vinywa vyetu kwamba Baba wewe ni mwaminifu. Na vile ambavyo tunaenda Baba kulitazamia neno lako, neno hili likawe la baraka na la kutuongoza katika maombi yetu ya wiki hii. Vile ulitusaidia wiki iliyopita kuondoa delay katika maisha yetu. We ask you, O God, this week that you may lead us, na utupatie ushindi katika matamanio ya mioyo yetu na matarajio yetu kwa ajili yako. Kapate kuvuta wengi kwako Baba, ili wakujue na wakutambue kwamba wewe ni Mungu. Vile ulivyokuwa na watumishi wako wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri wakienda Kanaani yao, walipitia changamoto mingi, bali Mungu ulikuwa pamoja nao. Ulivyowasaidia, nasi tunaomba ya kwamba utusaidie ili tuweze kushinda kila majaribu katika maisha yetu. Jina lako libarikiwe, jina lako liinuliwe, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini, sema amen. Karibisha mwenzako aliye karibu na wewe, karibisha mtu hapo nyumbani, mwambie karibu, welcome, welcome in the presence of God. Karibu katika uwepo wa Mwenyezi Mungu ili tuweze kuendelea pamoja. Praise the Lord. Ambie mtu, you are a woman or man of valor. Praise the Lord. You are a mighty warrior. You are a man of valor. Praise the Lord. You are a woman of valor. Praise the Lord. Wewe ni mtu mkuu, tena wa vita, wa ushindi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe sio vile wanadamu wanakuona. Wewe sio vile unavyojiona katika maisha yako. Unajua unaweza jiona ya kwamba mimi ni mtu mdogo sana. Nimezaliwa kabila letu, kwanza mimi ni mtoto mdogo zaidi hata kwa kuzaliwa, ama nimezaliwa peke yangu, sina hata mtetezi. Praise the Lord. Lakini Mungu anapokuangalia anaona kitu cha tofauti. Praise the Lord.
anaona mtu wa tofauti. Kwa hivyo leo nataka nibadilisha akili yako vile unajiona. Vile unajitazama. Kwa nje unaona ya kwamba labda mnafanya biashara same na mtu, lakini unapata ya kwamba huyu mtu wako biashara yake ni kubwa mpaka anaendesha magari. Na ni same to business that you're doing. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujiangalia hivyo unajiona. God sees in you a great person. Praise the Lord. Maana wakati unajiangalia na kujidunisha, huwa inaleta uoga ndani yako. Ya kwamba there are certain things you cannot be able to do. Because fear is in you. Praise the Lord. Na leo nataka ujiangalie mtu wa tofauti. Jiangalie mtu wa tofauti, a chosen person. Mtu aliyechaguliwa. Mtu aliyeteuliwa na makusudi ya Mungu. Praise the Lord. A chosen person. A royal priesthood. That's what the Bible says. A chosen nation. A royal priesthood. A peculiar people. That is who you are. To show forth the praises of him who called you. Praise the Lord. Wewe umeitwa kuonyesha sifa za yule aliyekuita. Bwana Yesu asifiwe. Haujaitwa kukaa tu. Haujaitwa kujiangalia. Umeitwa uonyeshe sifa za Mungu. Umeitwa uonyeshe urembo wa Mungu aliye ndani yako. Ndio maana Mungu anasema ya kwamba you are a chosen nation. You are a royal priesthood. You are a peculiar people that you may show forth the praises of him who called you out of that darkness. Mahali watu walikuwa wamekuweka. Mungu alikutoa pale na hajakutoa bure. Amekutoa uonyeshe sifa zake. Praise the Lord. That is why I have come to say you are a man of valor. You are a woman of valor. Praise the Lord. Before the Lord and also before men. Sio mbele za Mungu peke yake, hata mbele za watu. Wewe ni mtu mkubwa. Wacha kujidunisha. Wacha kujiangalia. Wacha kujirudisha nyuma. Wacha kuogopa. Mungu amekuita uonyeshe sifa zake. Aliambia Yeremia kwamba kabla haujaumbika nilikujua. Na kama alikujua, sidhani kama Mungu alikujua kama mtu wa kushindwa. Sidhani kama Mungu alikujua kama mtu ambaye ni hafifu ama dhaifu katika maisha. Na hata kama alikuona ya kwamba huyu ni mdhaifu, yeye wacha afanyike nguvu yako. Praise the Lord. Bwana Yesu atukuzwe. Yeye anafanyika nguvu yetu leo. Yeye Mungu anafanyika sifa yetu leo. Maana ametuita tuonyeshe sifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tunaposoma neno letu la asubuhi ya leo kutoka katika maandiko ya Bwana, because this word is yours and it's mine. Hili neno Mungu alishalisema, ni langu na ni lako. Praise the Lord. I have come to tell you the Lord is with you. The Lord is with you. Katika hii safari, maisha ni safari, na unapotembea ukipiga kona huku na huku, ukiyumbishwa huku na huku na hali, nataka kukuambia kwamba katika hiyo hali the Lord is with you. Praise the Lord. The Lord is with you. Do not fear. Maana najua ni uoga ndio ufanya mtu akose kufika katika hatima yake. Unaogopa, unasema mimi tu. Mimi. Hata mimi Mungu anaweza nitumia nifanyike kitu. Leo Mungu anasema ya kwamba ni wewe na yuko pamoja na wewe. Praise the Lord. Daka tusome kitabu cha Judges. Judges 6. Ni maandiko yale ambayo tunajua kumuhusu mtumishi wa Mungu Gideon. Mungu alipomtembelea Gideon. Na naamini ya kwamba haukuwa wakati rahisi
kwa wana wa Israeli. Ulikuwa ni wakati mgumu. Wenda kuna uwezekano ni sawa na maisha yako vile ambavyo unaishi saa hizi. Ulikuwa ni wakati ambao ulikuwa ni mgumu. Lakini Gideoni alipata utembeleo wa Bwana. Gideoni alitembelewa na Mungu. Kwa huo wakati mgumu, wana wa Israeli wakawa wako mafichoni. Wakati ambapo walikuwa wanapanda vyakula vyao, unajua ni vizuri wakati ambapo unaona adui, afadhali adui akuharibie kitu kama hakija kuwa, si ndio? Hata wakati mwingi ukizaa mtoto akufe akiwa mtu mzima, inakuwa uchungu zaidi kuliko mtoto akifa akiwa mdogo. Maana unaanza kuhesabu gharama. Huyu mtoto nimemsomesha, huyu mtoto nimemvalisha, huyu mtoto nimegharimika sana. Kama ni hospitali nimemtibu na pesa yangu mingi. Nimeona watu wakilalamika na kusema ningejua singetumia hiyo pesa yote kupeleka huyu mtu hospitali kisha baadaye aniache. Maana ni uchungu wakuwa kwamba umegharimika kwa kitu kisha baadaye kije kichukuliwe. Praise the Lord. Na hayo ndio maisha wana wa Israeli walikuwa wanaishi. Na wana wa Israeli walikuwa tayari wako katika nchi ya ahadi. Lakini walipokuwa wanapanda vyakula vyao, vyakula havikuwa ya kwamba vinaharibiwa na jua ama mvua inakosa kunyesha. Vyakula vyao vingemea. Mazao yao yangezaa mazao kabisa vizuri. Na wakifikia ile harvest time, wakati wa mavuno, Wamidiani wangekuja, Wamaleki wangekuja. Na hawakuwa wanakuja eti mtu mmoja, walikuwa wanakuja kama nzige. Biblia inasema walikuwa wanakuja kama nzige, wanakuja na mifugo yao, wanakuja na silaha za vita, wanakuja na ng'ombe zao kusudi kuharibu mazao ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wakawa katika hofu, wakawa wanaishi maisha ya uoga, maisha ya kuishi pembeni. Hakuna hata mmoja angeweza kujitokeza akaweza kupigana zile vita. Wakawa wamejificha, wameshindwa kwamba tufanye nini, tuende wapi. Maana wakati tu wa mavuno ndio wakati tunaona hao watu na wanakuja kuharibu na kuharibu. Na mpendwa, unajua kwamba hakuna chakula humea kwa siku moja na inakomaa kwa siku moja. Ungelingojea wenda labda ni miezi nne, ama zingine zinamea na miaka miwili. Unangojea kabisa, umevumilia. Vyakula vyako vinapokomaa, adui anakuja na anaharibu ukiona na macho. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa ni uchungu mpendwa, ni uchungu kwa wana wa Israeli. Na najua pia kwako ni uchungu ya kwamba umengangana na hiyo ndoa. Labda ulipoingia kwa hiyo ndoa kumekuwa na pingamizi nyingi, na ukapata kushinda hizo pingamizi mpaka ukaingia kwa hiyo ndoa. Wakati ule umeingia, umekuwa mvumilivu kwa muda, lakini imefika mahali hata mko na watoto, ukiangalia kila sababu ya mume kukuacha unashindwa ni sababu gani. Maana kama ni watoto tuko nao, kama ni mali nimeng'ang'ana nimetafuta na huyu bwana tumepata, lakini leo hii unapata kwamba mzee ananondoka kwa nyumba. Unaangalia sababu ya kutoa mzee kwa nyumba hauioni. Praise the Lord. Unaanza kulia, umetafuta kwa waganga, umetafuta kwa maombi. Unashindwa ni wapi nitaenda. Umeenda kwa watu kutafuta ushauri, watu wametumia maneno yako vibaya. Praise the Lord. Inakuvunja moyo, unasema sitaki hata kuwategemea marafiki. Praise the Lord. Hivyo ndivyo wana wa Israeli walikuwa. Waliamua kuingia kwa mapango
Kila mtu alikuwa amejitengenezea pango. Umeamua ya kwamba niko pangoni mwangu peke yangu. Leo hii sauti ya Bwana inakuja kwako ya kwamba it's over, that situation is over. Praise the Lord. Hiyo hali inafika mwisho. Hiyo ndoa inarudi tena. Praise the Lord. Mungu ana restore ndoa yako. Mungu ana restore biashara yako. You have done all to make that business prosper. Lakini wakati unafika ya kwamba umepata destiny helpers wa kukusaidia kuinua hiyo biashara, umekopa labda loan kutoka mahali, unasikia tu hali imetokea mahali ya kwamba vibanda vyote vinafungwa, hoteli zote zinafungwa, unashindwa nitafanya nini? Hata hii loan nitalipa na nini? Praise the Lord. Hivyo ndio wana wa Israeli walikuwa. Wakaamua kila mtu kujificha kwenye mapango. Wakasema hatutaweza. Hatutaweza. Mungu hatutaweza kuangalia vitu vyetu vikiharibiwa hivi. Wakao wamejificha kwenye mapango. Biblia inasema kwamba walipomuita Mungu, Mungu ni wa ajabu. Mungu anataka umuite mpendwa. Na wiki hii tunaenda kumuita Mungu. Praise the Lord. Wiki hii ni yetu ya kumuita Mungu. Maana wakati wana wa Israeli walipomuita Mungu, Mungu alisikia maombi yao. Mungu alisikia maombi yao na akatuma malaika wake. Praise the Lord. Alipotuma malaika, hakutuma malaika kwa watu wote. Alimtuma malaika kwa mtu ambaye alijua kwamba huyu ndiye atakayepigania Israeli. Praise the Lord. Wenda kwa nyumba yako, sauti ya Bwana inakufikia ya kwamba the angel of God is visiting you today. You are the person that God has chosen to fight this battle. You are the person that God has chosen to overcome the enemy of your family. You are the person God has chosen. Ni wewe mpendwa. Ni wewe usiogope. Ndio maana nataka tusome Judges 6. Nataka tuanzie 12. Ni wewe. Nakwambia kwamba the Lord is with you. Praise the Lord. Fear not, for the Lord is with you. Hallelujah. Tuanzie 12. Biblia inasema kwamba when the angel of the Lord appeared to Gideon, he said, the Lord is with you. Hallelujah. Praise the Lord. The Lord is with you. Ambia mtu, the Lord is with you. Mungu yu nawe. Mungu yuko na wewe. Praise the Lord. Mungu yuko na wewe mpendwa. Usinyamaze. Usitulie. Maana Mungu yuko pamoja na wewe. Toka kwenye hilo pango. Maana Mungu yuko pamoja na wewe. Hallelujah. Mighty warrior. Mtu mkuu wa vita. Kwa hivyo wacha kujidunisha. Wacha kujiangalia. Wacha kujiona ya kwamba wewe ni bure. Biblia inasema ya kwamba the angel of God said, the Lord is with you, mighty warrior. I'm a man of valor. Praise the Lord. The Lord is with you, woman of valor today. The Lord is with you. Kama Gideoni, wakati mwingine tunaanza kuulizana, kama Mungu yuko na mimi, mbona hii biashara inaanguka? Kama Mungu yuko na mimi, mbona hii hali inakuwa hivi? Hallelujah. Gideoni akauliza akasema, but sir, maana hakujua ni malaika wa Mungu. Maana hakujua ni sauti ya Mungu. Gideon replied, if the Lord is with us, why has all this happened to us? Where are all his wonders that our fathers told us about when they said, did not the Lord bring us up out of Egypt? But now the Lord has abandoned us and put us into the hands of Midian. Praise the Lord. Kulalamika ambako kuko ndani ya moyo wako leo. Nimekuja nikutangazie ya kwamba unless you realize the person you are in the Lord. Praise the Lord. Unless you realize the power of God in you. Na ni leo lazima utambue nguvu ya Mungu ndani yako. Ni leo kunungunika kwetu kunafika mwisho. Tuone Mungu anayepigana vita. Tumuone Mungu mtetesi wa watoto wake. Hallelujah. Tuone Mungu anayetushindania.
Gideoni alikuwa mtu muoga. Hallelujah. Gideoni alikuwa mtu mwenye shaka. He was doubting. If the power of God is in me, why is all this happening to me? Praise the Lord. But I thank God because of Gideon. He obeyed God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo, what God needs in you is to obey. The spirit of obedience in you. Praise the Lord. Wakati ambapo tunaenda kutii sauti ya Bwana, let me tell you, before the end of this week, you will be testifying. Hallelujah. Praise the Lord, my brother, my sister, wherever you are. Wakati ambapo Gideon aliuliza haya yote, akauliza akasema, yako wapi matendo ya Mungu? Wiki hii unaenda kuona matendo ya Mungu. Ziko wapi zile miujiza ambazo Mungu alitendea mababa zetu? Maana na kusungumzia kwa watu ambao walikuwa tayari wako Canaan. Na unajua ya kwamba kizazi kilichojaliwa kuingia Canaan, it was a generation of believers. All non-believers died in the desert. Praise the Lord. Kwa hivyo sisi ni kizazi cha waumini. Hallelujah. Ni kizazi cha waumini pekee kilifaulu kuingia katika inchi ya Canaan. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Joshua, wakati wa Caleb, watu wakubwa walioenda Canaan wakaangalia na wakaona kwamba Canaan iko na majitu. Na walipoangalia nyuma wakaangalia haya majitu wakikombea na Jericho, wakikombea na the Red Sea. Wanasema kwamba no, if God made us to overcome the Red Sea, Pharaoh and his army, this the same God is able to make us possess the land. Praise the Lord. You are going to possess the land. Praise the Lord. Gideoni akawa anajiuliza maswali, yako wapi matendo ya Mungu? Yala ambao tumekuwa tukisikia. Fear is the weapon of the devil. Ili ukose kufikia hatima yako. Roho ya uoga itakuingia. Ili ukose kufika mahali ambapo Mungu amesema ufike. Roho ya uoga, shetani ataingiza ndani yako roho ya uoga. Na atakuonyesha milima mikubwa mikubwa ile ambayo hauwezi. Na akuambia hautaweza. Leo nimekuja ku write off maneno ya shetani. Maneno ya maadui katika maisha yako. Hiyo ndoa, hiyo biashara, hiyo kazi, hayo maisha. Leo Mungu amekuja kuimarisha. Leo Mungu amekuja kusimamisha fimbo yake katikati ya familia yako. Yeye ni nyoka wa shaba. Tumtazamie yeye leo. Wakati ambapo Gideon aliuliza wapi matendo ya Mungu, akadhubutu kusema, the Lord has abandoned us. Mungu ametuacha. Ametutia mikononi wa Midiani. Sauti ya Mungu ikamwambia, the Lord turned to him and said, go in the strength you have and save the Israelites. Praise the Lord. Out of Midian's hand. Am I not sending you? Praise the Lord. Is the Lord not sending you to save that marriage today? Je, Mungu hakutumi leo kwa sauti yake ya kwamba enda uokoe hiyo ndoa? Maana nguvu yake iko ndani mwangu. Anasema ya kwamba with that strength in you. Which means the strength of God is already inside you. Praise the Lord. Nguvu ya Mungu iko ndani mwako. Hallelujah. That is why Paul says in the book of Philippians 4:13, that I can do all things through Christ who strengthens me. Praise the Lord. Because the strength of God is in me. So I have that ability to do all things. It is a God of impossibilities. What is impossible to man, it is possible to God. Allow the strength of God to work in you. Praise the Lord. Hallelujah. Leo tunavuka mipaka ile ambayo tuliwekewa.
iwe ya kwamba tuliekewa na wanadamu. We are here to overcome. Praise the Lord. Whatever is born of God overcometh the world. We are of God, and whatever is born of God overcometh the world. Which world are we talking about? The last of the eyes, the last of the flesh, and the pride of life. Ambavyo vimeweka uoga katika maisha yako. Whatsoever is born of God overcometh the world. And I know that we are born of God, born of the Spirit. Wakati tulipomkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tulizaliwa na Mungu, tulizaliwa na Roho. Hatukuwa tena wazaliwa wa wanadamu. Na ndio maana nakuja kwako leo kwa sauti ya Mungu ya kwamba you have to overcome that situation. You have to overcome that fear. You have to overcome because you are born of God. And whatsoever is born of God overcometh the world. You can do all things through Christ who strengthens you. Wiki hii, we are going to show the devil the strength of God in us. Kwa maombi, kwa mafungo, whichever direction the Lord will lead you, we are here to declare and decree that we are born of God. And we are overcomers of any situation around us. Sisi ni washindi. Sisi sio wa kushindwa tena. Ah, hatutashindwa mpendwa. Praise the Lord. The power of God is at work in us. To him who is able to do exceedingly, abundantly, what you can ask or think or imagine through his power that is at work inside you. Praise the Lord. The power of God is at work in us. And this week, God is going to display his works. Hallelujah. Hatutaogopa tena. No more fear. No more fear. Hatutaogopa. Hatutaogopa tena. Hatutaogopa tena mpendwa. Hatutaogopa. Hatutaogopa katika jina la Yesu Kristo. Hatutaogopa tena. Bwana Yesu asifiwe. The Lord turned unto him and said, go in the strength you have. Hatutaenda na nguvu za wanadamu. Hautaenda na nguvu za dunia hii. Utaenda na nguvu ya Mungu iliyo ndani mwako. Hallelujah, hallelujah. But Lord, Gideon said, Gideon asked, how can I save Israel? My clan is the weakest in Manasseh, and I am the least in my family. Ndio nikakwambia kwamba wakati mwingine Mungu anapokuita, unaanza kujiuliza kwamba mimi ni mdogo. You start to doubt the power of God in you. Unaanza kuwa na shaka, mimi ni mdogo. Mimi kuna mambo sielewi, kuna mambo sijui, kuna mambo sijapata kuelezewa. Maana mimi ni mdogo kabisa. Katika hii familia ambayo niko. Hakuna heshima ambayo ninapata. Maana mimi ni mdogo. Maana ndugu zangu wote wako na pesa, mimi sina. It is you that God has called. Praise the Lord. Unaenda kuwapigania ndugu yako. Unaenda kuwapigania familia yako. Unaenda kupigania biashara yako. Unaenda kusimama kwa ajili ya dada zako. Ili utakapoangalia nyuma upate ya kwamba wamepata ndoa. Upate ya kwamba hii familia imesimama. Wakati ambapo Mungu aliniita, sauti ya Bwana ilinipata nikinungunika.
nikiwa nauliza Mungu maswali. Familia yetu tumejenga kanisa mpaka nyumbani. Nikaanza kumuuliza Mungu, mbona kanisa liko katika shamba la mzazi wangu? Na sisi ndio tumedharauliwa katika kile kijiji. Nikiangalia dada zangu napata kwamba hakuna hata mmoja yuko kwa ndoa. Ilikuwa ni kilio kikubwa. Nikiangalia ndugu zangu napata ya kwamba wamesoma ndio, lakini hakuna hata mtu mmoja ako na kazi. Nilikuwa naangalia familia yetu hivi nashindwa, nasema Mungu, kweli huko katika hilo boma ama tunakosea kuliita jina lako? Mtumishi wa Mungu akawa ananitembelea wakati huo, akaniambia, mwanangu, sauti ya Mungu imeniinua mahali nilipokuwa. Nikaambiwa nikuambie, chagua kati ya haya mambo mawili. Nami nikachagua, nikasema kwamba nachagua kumtumikia Mungu. Nilipochagua kumtumikia Mungu, Mungu alichagua kutumika kwa boma letu. Praise the Lord. Na leo hii, this is a living testimony. Nikiangalia nyuma hivi naangalia, my sisters are in their marriages. Praise the Lord. God is not a man that he may lie. Akisema go with that strength that is in you, wewe enda na ile nguvu ambayo iko ndani mwako. Nikiangalia my brothers napata ya kwamba wameajiriwa na serikali, nasema thank you Jesus. I bless your name God. Wewe sio Mungu unasema na unakosa kutenda. Wewe ni Mungu kiaidi unatimiza. Na inanipa moyo wa kukaa kila wakati mbele za Mungu na kumshukuru. Hata nikiangalia wazazi wangu, ni wazee zaidi lakini bado wangali wako hai. Nasema God, I have all reasons to praise your name. Maana wakati ule Mungu aliniita, aliniita kama babangu ni mgonjwa zaidi. Na nikajua kwamba baba hata survive. Na alisurvive mpaka wa leo. More than 15 years. My father is still alive. Inanipa moyo wa kutaka kuomba na mtu kusema, I know the God I'm speaking about. If he was able to change, to turn around the story of our family, yako si ngumu na yeye. Yako si ngumu mpendwa na yeye. Ni ile we have not sought the direction of God. Praise the Lord. Today we are here. We need the direction of God. We need God to lead us. Ya kwamba tunaenda kupigana vita hivi namna gani. What you need is the direction of God. Praise the Lord. Mungu akuongoze. Hallelujah, hallelujah. I bless the name of the Lord. And the Lord answered Gideon and said, I will be with you and you will strike down all the Midianites together. Praise the Lord. Mungu atakuwa pamoja na sisi. We glorify the name of the Lord. Mungu yuko pamoja na wewe. Hallelujah. Mungu yuko pamoja na wewe. Katika hiyo biashara yako, katika hiyo ndoa yako, Mungu anasema niko pamoja na wewe. Nawe unaenda kuangusha huyo adui wa biashara yako, wote pamoja. Praise the Lord. Tunapoangalia Waamaleki, watu ambao walikuwa maadui wa wana wa Israeli wakati wa Midiani, walikuwa wanakuja Waebusi, Waamaleki, wote makabila yote ya East walikuwa wanakuja kuvamia wana wa Israeli. Lakini leo tunaambiwa ya kwamba walimalizwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna adui wa maisha yako atasalia, hata mmoja. Na wiki hii tunahakikisha kwamba ushuhuda unaenda kufikia Mungu. Maana Biblia inasema walimshinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa vyao na kwa damu ya mwana kondoo. Na wiki hii ni wiki ya ushindi. Wiki ya ushindi katika maisha yako. Shetani hana nafasi tena. Kama amekuwa kikuibia mazao yako, kama umekuwa ukifikia tu wakati wa kuvuna, unachumbiana na kijana, ukifika wakati wa kuolewa unapata ya kwamba anadisappear, anaondoka. Unafanya biashara, ikifika mahali ambapo unaanza kupata profit, unapata kwamba imechukuliwa na magonjwa, imechukuliwa, imeenda. Pesa yako haishikiki kwa mkono.
haufurahi maisha. Umekaa kwa ndoa. Inafikia wakati ambapo unajua kwamba mwezi huu nitapata mimba. Unapotembea unajua huu ni mwezi wa saba, mwezi ambao uko na baridi sana. Kwa hivyo ukipata story ambao wamama wanapiga huko nje wanasema, "Hey, hii mwezi vile iko na baridi hivi wamama wengi watazaa." Na kwako inakuwa ni kama historia. Inakuwa ni kama story tu watu wanapiga, inakuja kila mwezi wa saba, inakuja inapita inaenda. Kila mwezi wa saba inakuja inapita inaenda. Tunabaki kusikia kwamba ni watoto wa shule, watoto wadogo wala hawafai kuzaa saa hii. Ndio wako na mamimba. Wale wa mama ambao wanapaswa kuzaa unapata kwamba inakuja tu inaenda. Inakuja tu inaenda. Hii wiki na kutangazia kwamba ni wiki yako. Praise the Lord. Hii ni wiki yako. Whatever has separated you with your family, hii ni wiki yako. You are coming back to your family in Jesus' name. Praise the Lord. Unarudia familia yako. Unarudia ndoa yako. Unarudia nyumba yako katika jina la Yesu Kristo. Maana kinywa cha Mungu kimesha nena ya kwamba wewe unaenda na Mungu yuko na wewe, na utapigana vita, na amekupatia nguvu ya kwamba huyo adui utamushinda mpaka aishe. Praise the Lord. Biblia inasema ya kwamba you will strike down all the Midianites together. Hallelujah. Utawashinda wa Midiani wote pamoja. Utawashinda wote pamoja. Hakuna hata Midiani mmoja atakuweza. Hakuna hali itakayoweza kusimama mbele yako. Na kutangazia mpendwa ya kwamba hii ni siku yako leo. This is your season for you to arise and shine. For your light has come. For the glory of God has risen upon you. It is your time to arise and shine. Sio wakati tena wa kuachia maadui ya kwamba watutawale. Kinywa cha Mungu kimesha nena ya kwamba wewe umeshinda vita. Hallelujah. Biblia inasema katika kitabu cha Isaiah 60 ya kwamba arise, shine, for the light has come and the glory of the Lord rises upon you. See, darkness covers the earth and thick darkness is over the people, but the Lord rises upon you and his glory appears over you. Nations will come to you, to your light, and kings to your righteousness, to the brightness of your dawn. Lift up your eyes and look about. All assemble and come to you. Your sons come from afar and daughters are carried on the arm. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Arise, shine, for your light has come. Hii ni wiki ya sisi kuinuka na kuangaza. Sio tena wiki ya kujificha kwa mapango. Hakuna kujificha kwa mapango tena. Hakuna kuogopeshwa tena. Maana roho ya uoga, uoga kusema, "Hey, nikitokezea fulani ataniona, watu watanicheka. Wanadamu watanizima, watanisema." Wiki hii tunasema ya kwamba kusemwa na kuchekwa kumefika mwisho. Unainuka na unaangaza. Na giza ambalo limetanda dunia yote, ni wewe tu utakuwa na mwanga, wote watakukimbilia maana Mungu amekuchagua. Praise the Lord. Wote watakimbia kwako maana Mungu amekuchagua. Bwana Mungu amekuchagua. Amekufanya nuru ya watu. Bwana amekufanya nuru ya watu.
Bwana amekufanya nuru ya watu jamani inuka ili ukapate kuangaza. Tunapoinuka miguuni mwetu. Tunataka tuinuke tunapoangaza. Nuka tu miguuni mwako popote ulipo. Maana ni wakati wetu sisi kuangaza. Ni wakati wetu sisi kuangaza. Wale ambao wanatuma ujumbe zao. Ni wakati wetu kuangaza. Ni wakati wetu kung'aa. Ni wakati wetu kutangaza ukuu wa Mungu. Hakuna kuogopa tena. Hapa mahali tumefika ni inchi ya ahadi. Hauko Misri. Uko Kanaani katika inchi ya ahadi. Hata kama walikuchelewesha wakasema kwamba hautafika, hatimaye umefika. Umefika kwa hiyo ndoa. Umefika kwa hiyo biashara. Umefika hapo kwa hiyo kazi. I want to assure you that no more fear again in your life. Hakuna kuogopa tena katika maisha yako. Hakuna kuogopa tena. Hey Yesu. Hakuna kuogopa tena. Roho ya uoga haitatawala ndani mwako. Hakuna kujificha kwa mapango. Pia Mungu sitajificha tena kwa mapango. Nataka unitumie ili nikaangamize adui wa familia yetu. Ili nikamaliza adui anayeturudisha chini kila wakati. Adui wa masomo nimurudishe chini. Katika jina la Yesu Kristo. Yale umetenda baba ni makuu. Yale umesema ni kweli. Yale umetenda baba yote ni makuu. Maana pia wayatenda kwa upendo. Yale unasema pia wayasema kwa upendo. Yale umetenda, yale umetenda baba yote ni makuu. Maana pia tenda kwa upendo. Sikia yale umetenda, yale umetenda.
mikono yako. Mwambie Bwana yale umetenda. Hata kabla sija kuwepo. Baba yale nimesikia umetenda. Yalikuwa makubwa. Na sitaki ile ambayo inaonekana mbele yangu Jehova initishie. Wacha nikumbushwe yale ambayo umetenda Jehova. Vile ulipokuwa unahamisha mito, vile ulivyokuwa unahamisha milima, vile ulivyokuwa baba unabomoa miamba. Naamini juu ya hayo. Na ndio maana nakuja kusema hata hii hali iliyo mbele yangu haitoshani na yale ambayo umekuwa ukitenda baba. Hailinganishwi na yale ambayo umekuwa ukitenda Jehova. Na yale neno lako inasema leo, yale ambayo nasikia kwa masikio yangu baba unasema, najua ya kwamba ni kweli. Najua ya kwamba ni kweli. Najua ya kwamba ni kweli baba. Maana unasema kwa kuwa unanipenda. Maana unasema kwa upendo wako Bwana. Maana unasema kwa upendo wako Masia. Nani kama wewe Yesu? Mungu aliye na uweza wote. Mungu mwenye nguvu zote. Mungu mwenye baraka zote. Baba wa utawala wote, nani kama wewe? Eh Bwana. Wewe ni mwema Jehova. Wewe ni mwaminifu Mungu wangu. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Haulinganishwi na chochote, haufananishwi na yeyote baba. Ndio maana tunakuabudu Yesu. Ndio maana tunalitukuza jina lako mwamba wetu. Ndio maana tunasema unastahili baba. Hey, Yesu wangu hey. Matendo yako baba nikiyatazama ni makubwa. Umekuwa ukizalisha tasa Jehova, wewe ni Mungu. Umeregesha ndoa zilizovunjika Bwana, wewe ni Mungu. Umeokoa watu wako Masia, wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe. Hakuna linalokushinda Bwana. Hakuna linalokushinda Mungu wangu. Ninakuinua baba nasema ni asante. Maana wewe ni mwaminifu. Asante maana najua kwamba siku ya leo unaenda kutenda kwa watoto wako. Maana tumekanyaga juu ya mwamba ulio imara. Na maisha yetu hayatatingizika. Maisha yetu hayatatishwa tena. Maana nyumba zetu zimejengwa juu ya mwamba. Biashara zetu zimejengwa juu ya mwamba. Hali zetu zimejengwa juu ya mwamba. Hata ijapo upepo unaovuma hatutapata kutingizwa Jehova. Nasema ni asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba hata na kuamini. Sema amen. Sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa wale ambao tuko pamoja kwa mtandao na wale ambao wachache ambao tuko mahali hapa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kufikia pale najua kwamba Mungu yuko na wewe. The Lord is with you. Praise the Lord. Na wewe hautashindwa. Wewe utakuwa mshindi katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tumuimbie Bwana kipendekote kidogo alafu baadaye tumalizie. Haleluya. Na kabla tuingie kwa kipendekote, labda haujampokea Kristo Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ningependa kwamba baraka hii isikupite. Maana mimi najua kwamba nyimbo za kipendekote ufungua anga. Na baraka ya Bwana inaposhuka isikupite. Haleluya. Shetani asikuandikie mashtaka ya kwamba huyu si wa hii sehemu. Kwa hivyo asipate. Singependa baraka ya Mungu ikupite. Kwa hivyo nataka urudie tu maneno haya nyuma yangu, sema Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamee dhambi zangu ambazo nimetenda kwa kutojua ama kwa kujua. Ninakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi. Na nakubaliana na neno lako leo ya kwamba wewe ni mwokozi wa maisha yangu. Ndio maana naomba uniokoe.
na unifanye kuwa moja wa zizi lako, ili baraka yako inaposhuka nikawe sehemu ya mbarikiwa. Asante Yesu Kristo kwa kuniokoa. Lifute jina langu toka katika kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima wa milele. Asante mwokozi wangu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Celebrate Jesus, maana wewe umeokolewa, umekombolewa na Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri tunapomchezea Bwana. Piga makofi mazuri kwa Yesu. Piga, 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 piga. Twende kwa Yesu. Twende, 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 twende. Jamani wasena Yesu wasena Rwanda wasena Yesu wasena Rwanda mola wasena baba wasena Rwanda wasena Yesu wasena Rwanda ewe mola sina sana ho ya sena burere wasena Yesu wasena Rwanda mola mwenye kana sana ho ya sena mulilo wasena Yesu wasena Rwanda mola no sena masia wasena Rwanda wasena Yesu wasena mola no Baba umenita. Wapi makofi kwa Bwana jamani.
singeweza. Bila wewe Yesu singeweza. Nasema bila wewe Baba singeweza. Bila wewe Yesu singeweza. Hakika bila wewe Yawe singeweza. Bila wewe Yesu singeweza. Bila amri yako singeweza. Bila wewe Yesu singeweza. Hakika bila kibali chako singeweza. Bila wewe Yesu singeweza. Nasema bila nuru yako singeweza. Kwa sababu ya masaa yetu tunamshukuru Mungu kwa umbali ambao ametufikisha, na kwa hakika hatungeweza bila wema wake, hatungeweza bila sauti yake. Na hii wiki uweza wetu mpendwa huko katika nguvu ya Bwana, ndio maana tutaweza sisi, na ninajua kwamba hatutashindwa. Lazima tufike kwenye hatima zetu. Haleluya. Lazima tufike kwa Kanani yetu. Kwa hivyo kufikia pale tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maana tunajua kwamba ni wiki ya maombi ya kuondoa roho ya uoga, kila ambacho Mungu alitupatia tukapate kukimiliki, maana yeye ni Mungu. Mungu hawezi akakupatia kitu ukose kukifurahia. Kama ni ndoa utafurahia, kama ni uzazi watoto wako utawafurahia. Hawatakuwa kwamba wanafika sehemu ya baraka na wanaanza kukufa, ama wanaanza kuondoka, ama wanaanza kuwa walevi, wavuta bangi. Hiyo haitafanyika katika familia yako. Mungu yuko nasi katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo kufikia pale, ningependa tuombe kwa sababu ya wakati ambao tuko nao kwenye studio. Ningependa tuombe na pia tukaombee sadaka zetu na matoleo yetu, ili Mungu akapate kuyabariki. Praise the Lord. Mungu apate kubariki sadaka na matoleo yetu. Toa tu sadaka yako popote ulipo, Mungu akaweze kukubariki. Mungu akaweze kukubariki. Hallelujah. We bless the Lord. Asante kwa wale ambao wanatutazama. Naona leo nambari ya wale watu ambao wako online ni nyingi kabisa kupita hizo siku zingine. Mungu akawabariki na watie nguvu, na naamini ya kwamba ujumbe huu umeupokea. Wacha Mungu awe baraka katika maisha yako, in Jesus name. Mungu awe baraka katika maisha yako, Mungu akaweze kukubariki. Asante kwa sadaka yako. Inua sadaka yako mbele za Mungu tukaweze kuamini na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa ajili ya matoleo yetu. Tunapoyakabidhi mikononi mwako Mungu, wacha yakawe ya baraka katika nyumba yako, na hata wale ambao wamekuwa kitu support kwa wiki hii yote. Kuna wengi wale ambao Bwana wamesimama nasi kwa matoleo yao. Ninaomba ya kwamba pia ukazidi kuwabariki, waone baraka yako. Asante kwa ajili ya wale ambao wameamka asubuhi na kutuma sadaka zao hata kabla hatuko tumeanza ibada. Mungu wa amani, ukazidi kuwa baraka katika maisha yao. Na naomba ya kwamba vile sadaka za Zakaria zilikufikia, wacha Mungu sadaka za watu wako zikasimame mbele zako kama manukato, ili ukapate kuwakumbuka kupitia hata moyo wa kutoa, vile ambavyo wanatoa kwa ajili ya kazi yako. Jina lako libarikiwe na jina lako liinuliwe
ni kwa sababu ya kazi ambayo umeweka ndani mwetu. Na wiki hii maombi yale ambayo tunaenda kuwa nayo Bwana, wacha yakazae matunda na yakalete ushuhuda mkubwa kwa ajili ya watoto wako. Winuliwe na uabudiwe, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Sema amen. Tutatoa sadaka zetu na Mungu atapata kutubariki. God will bless you. Maana wewe ni baraka kwa Mungu. Praise the Lord. Wewe ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. You are a blessing to God. Na hata wewe ambaye unatuma sadaka yako, tunapokea sadaka za watu, na Mungu akapate kuwabariki kabisa. Mungu akapate kuwabariki na akawatie nguvu na akawainue. Wiki hii iwe wiki ya baraka kwenu tunapoendelea na maombi yetu. Amen. Kwa hivyo ningependa tuombe maombi ya kukamilisha ibada yetu kwa siku hii ya leo. Sister Christabel utatufungia kwa maombi ya kukamilisha ibada yetu ya siku ya leo. Na Mungu awabariki nyote wale ambao mumekuwa pamoja nasi katika ibada hii. Amen. Amen. Tushukuru Mungu kwa ibada ambayo ametuwezesha. Tumeweza kukaa na Roho wake Mtakatifu ambaye ametuelekeza. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante. Maana tumeona wema wako tukianza ibada hii ya leo, na pia tumeona uaminifu wako wakati ambapo tumeukamilisha. Tunalibariki jina lako. Tunaomba Baba, neno lako ambao umetuwezesha tuweze tukalisikia Baba, likawe taa yetu wiki hii yote, likatuongoze, maana wewe ndio taa yetu. Ikatusaidie Baba katika njia ambazo tunaweza kupita. Maana tukipita katika njia zako Baba, tunakutana na baraka zako, tunakutana Baba na yale ambayo umetamania kufanya katika maisha yetu, kusudi la jina lako liweze likabarikiwa. Tunakabidhi nafsi zetu mikononi mwako. Tunawaombea hata wale ambao wameamua kufuata neno lako, wale ambao wameamua kuokoka Baba, usiwaachilie. Tembea na wao wakaone utamu wa urejesho wako, utamu wa ukombozi wako, na utamu wa kukaa pamoja na wewe. Tusaidie Baba, hata wale ambao wako mbali nje ya nchi ya Kenya, tunawakabidhi mikononi mwako. Funika familia zao, kazi ya mikono yao Baba ukabariki, na uwazidishie yale yote ambao wanatamani. Unatukumbusha ya kwamba tukukumbuke wewe ambao unatupatia nguvu ya kutengeneza mali na fedha, na tuweze tukakurudishia pia. Utukumbushe Baba kukurudishia, na utusaidie, maana bila msaidizi mwema hatuwezi chochote. Tunahitaji msaada wako, tunahitaji rehema zako, na zaidi ya yote Baba tunahitaji msamaha wako. Vile ambavyo ulikufa msalabani kwa ajili yetu, ukatubebea mizigo yetu yote na ukatupumzisha, tunakukaribisha mioyoni mwetu, maishani mwetu, katika familia zetu, na chochote kile ambacho tunaguza na kusimamia Baba, tunakukaribisha. Tunaomba tukatembee chini ya uwepo ambazo zimefunguka, tukatembee na wewe hadi mwisho wa dahari, maana hiyo ni ahadi ambayo ulitupatia kama wanadamu. Uhimidiwe milele na utukuzwe, maana unastahili. Na ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. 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 Tunashukuru kufikia pale. Simama nasi katika mitandao hii kwa support yako, kwa ile nambari ambayo iko hapo unayoiona, na Mungu ataweza kubariki. Na pia asante kwa wale ambao wametusupport zaidi kufikia kiwango ambacho tumefika. Mungu wa amani akapate kubariki. Na pia tunakukaribisha Jumapili ijayo, ya kwamba karibu katika nyumba ya Bwana ili tukaweze kuabudu pamoja. Karibu Wednesday ili tukaweze kuabudu pamoja. Mungu wa amani akubariki. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the sweet fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Shalom, shalom. God bless you till we meet again.